fucking full of yep. You know, Kubera pumping and call me one. The shop committee of five. Never by Denga told you over there, Bomba, Malina Sap. Say, Shot to Gana. Jennifer, I know you have a dark home home at Alinze made. 101 Zembi Mala. Baneta, Giwaka. Eh? Echoes again. In every way, Waka Nama to be Naksu, catching the baby views is out. Nanga chamber danger gala, never do, and Mammy now could be the same. Nanga Bantianeta got a chibaneta as a chab one with a chidin. It is off from Magat. From Magat, Nay. So could you get him near my deco chimpogam? The signal in any game you knew. Being a cinnamon is on Lammy to get a catchy Bogo ya gala, genda kasi wa mwe, ndakwe na unako ulala. Nena we Rashid, tuine sawa namba. Choke manje sawe mde kumala. Kai, soko mbuli, kafirimu. Mwakalabi, kabadikati. Oloza ni mwakalabi. Sina kalala. Hii, ate luwaji. Pate na wakata andika. Vijina agamba mbu, eno firimu, tokiriz wajira wangu uliweka, wangu uliwe uolu gandaru. Wina kujira wana mkwano go. Katina nje kukuli mbeje tujira. Dina ku, sidi chijie kuwati. Wampada alon. Mama, uka kasa jina kuwati. Cho wampada. Ya jantu kwenye tujira. Omanyi, mbade saa tuleye wange mentelera. Asina wakula wako. Era ne chido nasu de wubi nyo saso defna ya de kumpeke yo tulo ya de wade. Andoza kugwewika. Meka tigomu tuwa tamanyi. Mwagede na ngo mlundi gumu. Onkaka soti anti wamaze cho chiramba. Ngo ndowoza. Chisowoka. Elata chituwa la banga yate. Mvubu kangaze medi. Kugwa mkwa nomu wala afano na konga. Ebya dala. Olikula lya Afrika.